Yes, hello. Karibu tena katika episode ya mwisho katika hii strategy ya demand and supply, na katika hii episode ya mwisho nitakufundisha jinsi ya kutumia Fibonacci retracement. Kama tunavyofahamu, Fibonacci retracement ni tool ambayo tunaitumia mara kwa mara katika analysis zetu, kwa hiyo ni kitu muhimu na haitumiki tu katika strategy ya supply and demand, lakini inatumika katika pure price action zote. Strategy zote zingine za price action unaitumia Fibonacci ukiamua. Okay, kwa hiyo cha kwanza ni tujue nini maana Fibonacci. Fibonacci ni tool, sana sana nazungumzia Fibonacci retracement, maana Fibonacci ziko nyingi. Fibonacci retracement ni tool ambayo inatumika kukufahamisha wewe pullback itaishia wapi. Kama tunavyojua maana retracement na pullback ni kitu kimoja. Kwa hiyo hii hapa inapima pullback. Kwa mfano, let's say soko linashuka, limeenda likafanya pullback, likaenda tena likaanza kufanya pullback ya pili. Kwa hiyo Fibonacci retracement kazi yake yenyewe ni kukuonyesha kwamba hii pullback itaenda mpaka hapa then ndio ianze kudrop, au itaishia hapa, au itaenda mpaka huku juu. Kwa hiyo Fibonacci retracement hiyo ndio kazi yake, kwamba kuonyesha kwamba hii pullback itaenda mpaka wapi. Kwa hiyo katika kutumia hii Fibonacci kuna vitu muhimu vya kuzingatia. Namba moja, kama tunavyoona hapa, you have to know the trend. Kwa Fibonacci kabla hujaanza kuitumia unabidi ujue kabisa soko lako lina trend kwenda wapi, either downtrend au ni uptrend. Na Fibonacci retracement inatumika katika soko ambalo lipo tu kwenye trend, kama ni down au ni up, sio kwenye range. Ni ile soko ambalo linashuka au linapanda, soko ambalo lina higher highs na higher low, au lower highs na lower low, ndio huwa linatumika na tutumie Fibonacci. Kitu cha pili, unatakiwa kufahamu kwamba pullback ends at 0.5 na 0.618. Unatakiwa ujue kwamba pullback siku zote huwa inaishia katika namba 0.5 au 0.618. Hizi ni namba ambazo zipo kwenye Fibonacci, na tukienda kwa tutaziona tutanielewa vizuri. Point ya tatu, take profit must be at negative 0.272 au negative 0.414. Hizi ndio sehemu ambazo take profit yetu itatuonyesha, maana ile Fibonacci inatuonyesha pale price inapoishia na mpaka price ikiweza kudrop au kupanda itapanda mpaka wapi kabla kufanya pullback nyingine. Umeona? Kwa hiyo ndio itakuwa take profit zetu. Afu cha mwisho cha kujua ni if it's downtrend, number 1 must be placed up. Yani katika Fibonacci kuna namba 1 na namba 0. Kwa hiyo tumeona hapa kama na soko lako itakuwa ni downtrend, basi namba 1 yako itakuwa ni juu, kama na 0 itakuwa chini, na kama itakuwa ni uptrend namba 1 yako itakuwa ni chini na 0 ni juu. Kwa hiyo unaenda vice versa. Kama soko linashuka namba 1 itakuwa juu, yani kama soko linaenda chini namba 1 itakuwa juu, kama soko linaenda juu namba 1 itakuwa chini. Okay. Okay, pia hivi ndio vitu vinne vya muhimu. Kwa hiyo tuanze sasa kwa kuiangalia Fibonacci. Ukija hapa kwenye tool hapa, hii kuna kidude cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ukifungua hapa kuna Fibonacci nyingi sana. Kwa hiyo chukua hii hapa Fibonacci retracement, hii Fib retracement hapa, na click. Nikiclick mimi hapa, nikipress hivi inaonekana iko hivi. Lakini na uhakika kama we trading view yako bado hujaset Fibonacci, haionekani kama yangu. Inaonekana na manamba mengi na marangi na vitu kibao. Kwa hiyo lakini sisi hapa tutatafuta tu vile tutaweka vionekane vile vitu ambavyo tu vinaweza kutusaidia, ambavyo ni hizi namba. Umeziona hizi? Kuna 0.5 au 0.168, kuna hizi hapa, na kuna namba 1 na namba 0. Hizo ndo price, ndo sehemu muhimu zaidi. Kwa hiyo ukitaka kuseti ya kwako iwe vizuri kama ya kwangu, isikuchanganye, click hapa then nenda kwenye setting hapa. Utaklik hapo kwenye setting. Umeona hapo kwenye setting. Hapa kwenye trend hapo unaweza ukaiacha ukaweka kitiki, huko kwingine ukazima. Hii hapa ya nani kwenye rangi hapo unaweza ukaizima kabisa, ukaisogeza mpaka huko mwisho kabisa. Okay. Then trend sasa kwenye nani hapa kwenye extend line hapo, zote unazima zote mbili. Kwa hiyo tuvute hapa kwenye namba ndo muhimu hapa. Umeona?
Kwa hiyo mimi cha kukushauri kwanza, hapa. Okay. Mimi cha kukushauri kwanza hapa, pause hii video then screenshot, piga picha na simu. Piga picha na simu hizi namba zote hapa. Zipige picha sasa hivi ili kipindi una set ya Fibonacci yako uwe unaangalia kwenye hiyo picha unafuatisha. Kwa hiyo sasa hivi piga picha na simu yako. Pause video then piga picha na simu yako. Nadhani tayari umeshafanya. Okay. Kwa hiyo hapo ukishapiga picha sasa utakuta kwenye ya kwako kuna namba mengi sana. Haya manamba mengi yamewashwa. Umeona hapa tumewasha 0, tukawasha hii, tukawasha hizi zingine zote hizi tumezizima hizi. Umeona hizi tumezizima. Hizi hapa tumezizima. Hizi zote hizi tumezima. Kwa hiyo wewe ichukue sasa hiyo picha yako kwenye simu then fungua Fibonacci yako huku uangalie sehemu ambayo imewashwa na wewe washe, sehemu ambayo imezimwa na wewe uzime. Mfano kama hapa hii 0 hapa tumewasha. Kwa hiyo kama cha kwanza ni 0 tumekiwasha. Kwa hiyo make sure ya kwanza imewashwa na namba yake hapa imeandikwa 0. Kama ni tofauti na 0, click hapa futa then bonyeza 0. Umeona? Na kwenye rangi hapo unaweza kuchagua rangi yoyote, lakini mimi nimependa kuweka nyeupe. Na nje upande huku na ni wa kulia hapa kimezimwa. Kwa hiyo kama cha kwako kiko on kama hivi, na wewe njoo kizime tu hapa hivyo. Na click hapo na kitoa kitiki. Then cha chini yake unafuatia hivyo then chini yake unakizima. Cha kulia kwake huku ni 0.5. Kwa hiyo unakiwasha then make sure imeandika 0.5. Okay, nikikushauri uweke rangi nyekundu. Umeona 0.5 afu weka rangi nyekundu. Umeona cha huku chini ni 0.618. Kiwashe, weka pia rangi nyekundu. Cha kulia chake zima kama kawaida. Cha chini hapa namba 1, kwa hiyo weka namba 1. Weka rangi hata ya kijani au rangi yoyote tofauti na nyekundu. Alafu huku pia unaweza huku zima kama palivyozima. Hizi zingine za chini hapa zote hizo unazima mpaka huku mwisho kabisa unaweka negative 0.618. Hii ni negative. Make sure umeandika negative hapa, negative 0.618. Ukishaweka hapa negative then ukishaandika hivyo unakiwasha hivi then na nini unaweza kuweka rangi nyeupe hapa. Umeona? Tukirudi huku ni 0.5 tushaiweka. Hizi mbili zinazofuata unazima. Hii hapa inayofuata unawasha, unaweka negative 0.618 pia. Unaandika hivyo hivyo. Inayofuata unazima. Unayofuata hii hapa tena unawasha, unaandika negative 272. Then iweke rangi ya blue au rangi ya kijani hapa. Unazofuata then unazima ya mwisho hapa ni hii hapa ya pili kutoka mwisho ni negative 0.1414. Unaiwasha then ya huku mwisho unazima. Nadhani hapo ukishafanya hivyo utakuwa uko tayari. Kwa hiyo ukiwa uko tayari then unaweza kushuka na huku chini. Ukaweka kama mimi nilivyoweka tu hapo, ukaweka kila kitu na kwenye levels hapo uka clear. Hii kwenye background hapo unaweza ukazima na kwenye background ukazima pia. Umeona? Kwa hiyo hapa kishakuwa hivi then una click okay. Ukisha click okay ndio fibo yako sasa nadhani sasa hivi inaonekana kama hii. Okay, kwa hiyo twende kwenye jinsi ya kuitumia. Kwanza tuanze na mfano. Tumesema soko linashuka. Limeshuka, limefanya pullback. Limeshuka. Linaanza kufanya pullback. Si ndio? Kwa hiyo sisi tunataka tujue je, Fibonacci, tunataka tujue hii pullback itaishia wapi? Ili sehemu inayoishia tukiona tu signal kusell tuingize sell zetu. Kwa hiyo hapo tutachukua the last high and the last low. Nikisema last high ni hivi vilele. Umeona kama hiki pullback hiki ndio the last high na hii ndio last low. Yaani hiki ndio kilima cha mwisho na hiki ndio kilima cha mwisho kwa chini, si ndio? Kwa hiyo nitumiza hapa hata kama ingekuwa hivi. Tuseme hapa ingekuwa hivi imedrop, imeenda, ikadrop, ikaenda, ikadrop, then ndio ikataka kufanya pullback nyingine. Sisi hapo tukisema the last high ni ipi? The last high hapa ni hapa. Hiki ndio kilima cha mwisho, sio hiki cha kwanza. Tunaangalia the last one. Kwa hiyo ni hiki hapa. Umeona? Kwa hiyo the last high ni hapa. The last high, alafu the last low ni nini? Ni hiki hapa. Ambapo ndo pullback sasa ndo imeanza kunyanyuka hapo, lakini hatujui itaenda mpaka wapi. Si ndio? Imeanza kunyanyuka lakini hatujui
itaenda mpaka wapi. Kwa hiyo hapa tunataka tuchukue Fibonacci tupime itaishia wapi. Je, itaishia hapa au huku juu? Umeona? Kwa hiyo tutachukua the last high na the last low. Kumbuka hapa point namba 4 inatuambia kwamba if it's a downtrend, number 1 must be placed up and 0 below. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa hii ni nini? Hii ni downtrend, soko inashuka chini. Kwa hiyo hapa tutachukua namba 1 tutaipress hapa juu. Kwa kuwa soko inashuka, tunasema tunaenda vice versa. Soko linaenda chini, sisi namba 1 tutaiweka juu. Kwa hiyo tutachukua hapa Fibonacci retracement, tuta-click hapa, tutachukua hii hapa, tutaibonyeza. Then tuta-click hapa namba 1 huwa ndio inaanza. Kwa hiyo tuta-click hapa juu kwenye last high namba 1. Alafu tutavuta, alafu hii namba 0 tutakuja kuiweka kwenye the last low hapa. Hivi. Simeona namba 1 hii hapa. Umeona hii namba 1 mstari wake uko hapo kwenye last high. 0 hapa, umeona 0? Mstari wake uko hapa kwenye last low. Kwa hiyo hapa inatufundisha nini? Hii hapa tunaona na tukiangalia namba 2 hapa 0.5 au 0.618 kwamba pullback huwa inaishia katika namba 0.5 au 0.618. Kwa hiyo hapa tunaona 0.5 ni hapa, 0.168 ni hapa. Kwa hiyo tuna expect hii price itafanya pullback mpaka hapa, au ikizidi sana itaenda mpaka hapa kwenye 0.618. Ikishafika hapo itafanyaje? Itaanza kudrop, itaanza kusell tena sasa. Umeona? Kwa hiyo kwa kuwa hii price ilikuwa iko hapa na tulikuwa tunataka kujua je hii pullback itaishia wapi. Kwa hiyo hapa tukipata hata signal ya kusell atuingizi sell zetu. Tutasubiri mpaka sell price iguse kwenye 0.5 au 0.618.